Maneno ambayo inaendelea Kenya hii. Na maneno ambayo inaendelea Kenya hii mmesikia mambo ya kutoa mambo ya impeachment. Na hiyo naongea na wale watu wa Kenya Kwanza. Watu wa Kenya Kwanza nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mlisema mnataka kufanyia wa Kenya kazi. Lakini ya kushangaza badala ya kufanyia wananchi kazi, nyinyi sasa mmeleta conversation ya kuleta atikutoa naibu wa rais katika uongozi. Sisi kama mimi kama mjumbe naitwa Peter Salasya kwa Miasis constituency, mimi siko kwa hiyo mambo yenu. Hata mkiniita sitashughulika kwa sababu mimi sio member wenu. Mfanyie wananchi yale ambayo wanataka. Wananchi wanataka watoto wetu walikuwa wanapata kwa mama walikuwa wanapata pesa ya kuzaa hawapati leo. Kuna ile pesa watoto wetu walikuwa wanatibiwa wakiwa kwa shule hawapati. Hiyo ndio agenda ambayo mimi nataka nisikize. Lakini hiyo mambo yenu ati mnaleta kwa bunge, mimi hata hiyo siku mimi sitaenda bunge, mimi sijui hizo vitu zenu. Asanteni sana.